Shout out my name, that's
kutukuza, tukisema pokea ibada hii, pokea shukrani zetu, pokea sifa zetu Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba. Amen. Katika wakati mwingine wa kusifu Bwana, simama na miguu yako. Nyenyekea mbele za Bwana unapompa baada ya sifa. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Haya, chapia Bwana Yesu makofi. Chapa makofi yako.
anafahamu ni wewe. Ndiposa Bwana tunasema umetutendea mema. Umetubariki Bwana. Kazi yako ni maajabu. Umetuinua Bwana. Umetushikilia kwa mkono wako wa amani. Bwana tunasema uinuliwe. Asante Baba yangu. Uinuliwe wako ni Baba yangu. Asante Yesu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu Thank you, Jesus. Amen.